Hizi ndizo faida za Ayatul Kursi katika hali ya kuweza kutatua matatizo mbalimbali na shida zako ambazo zinazokusibu. Ayatul Kursi, ndugu zanguni, ina uwezo mkubwa sana katika hali ya kuweza kutatua shida zako mbalimbali. Tuje kuangalia Ayatul Kursi inatatua shida gani, au ni shida zipi ambazo Ayatul Kursi zinaweza kutatuliwa. Moja ya tatizo ambalo linaloweza kutatuliwa na Ayatul Kursi ni kinga. Hii Ayatul Kursi ni kinga dhidi ya mashaitani wa kijini, lakini pia na mashaitani wa kibinadamu. Ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kupata hifadhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia au kwa kusoma Ayatul Kursi. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, ina uwezo mkubwa sana kuweza kumuunguza jini, huyu jini ambaye alotumwa wa kichawi. Basi Ayatul Kursi ina uwezo mkubwa sana kuweza kumuunguza huyu jini ambaye tayari ametumwa kiuchawi kwako wewe katika mwili wako. Ayatul Kursi ina uwezo mkubwa kuyafanya hayo. Lakini jambo lingine, Ayatul Kursi ina uwezo mkubwa sana kuweza kuzidisha uwezo wa akili na ufahamu katika mambo unayoyafahamu au unayoyaweza kujifunza. Yale ambayo unayojifunza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuongezea ujuzi zaidi kwa kutumia Ayatul Kursi. Ayatul Kursi hii ina uwezo mkubwa sana wa kukidhiwa haja yako pamoja na jambo lako lile ambalo unaloliendea kila siku. Ayatul Kursi ina uwezo mkubwa sana katika hali kama hizo. Lakini Ayatul Kursi hii ina uwezo wa kuweza kumwangusha adui au kumhamisha adui katika eneo lako. Unaishi na adui yako, unaona anakupa shida sana, basi tumia tu Ayatul Kursi. Yeye mwenyewe atahama. Kuna mpangaji wako hataki kuhama, basi muhamishi tu kwa kutumia Ayatul Kursi. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala atahama tu. Lakini Ayatul Kursi hii ina uwezo mkubwa sana kuweza kupata tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupata karama katika moyo. Nafsi yako ikiwa kama haina karama, basi itafute kupitia Ayatul Kursi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataikupa nayo hiyo karama. Utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kutambua mambo kwa urahisi na kwa wakati na kwa mapema zaidi kwa kutumia Ayatul Kursi. Ayatul Kursi hii ina uwezo wa kuweza kumwadhibu shetani wa kijini aliyepanda kichwani mwako. Yule shetani ameshaanza kupanda au kashapanda, anaanza kuzungumza mambo ya ovyo ovyo, una uwezo wa kumwangamiza kwa kutumia Ayatul Kursi. Ndugu zangu, ni Ayatul Kursi ina maajabu makubwa sana. Lakini Ayatul Kursi hii ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kumfunga jini anayeleta ubishi. Maana kuna majini wengine ni wabishi, mashaitani wengine ni wabishi, unawatoa wanarudi. Ukitaka kuwatoa wenyewe wameshatoka katika mwili wao, katika wao mwili wamekaa pembeni. Sasa Ayatul Kursi una uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwaita na wakaja na ukawangoa na wasiweze kurudi. Hii ni Ayatul Kursi ina uwezo mkubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ayatul Kursi hii ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kuua uchawi ndani ya mwili wako ambao unatokamana na majini. Uchawi ule wa kutumwa unaotokamana na majini. Kuna uchawi wa majini na kuna uchawi wa kawaida. Sasa ule uchawi ambao watu wamekutumia, wamekutupia, ambao unatokamana na mashaitani, majini hao, basi Ayatul Kursi una uwezo mkubwa sana kuweza kuangamiza hayo mauchawi. Lakini Ayatul Kursi hii ina uwezo mkubwa sana kuweza kumvutia mtu aliyokuwa mbali, kama vile mume wako kaondoka, ametelekeza familia, basi una uwezo wa kumvuta kwa kutumia Ayatul Kursi. Ayatul Kursi hii ina uwezo wa kuweza kumvuta mpenzi wako.